Tiens. Oui. Tudenu. Salamu. Walaikum salam. Sivo. Sivo, chituuba. Chituuba. Muna engaze ya kabi ingira. Chituuba. Kakati josa tasa kude kujia. Tasa kude kujia. Nema deni zerero. Ebintu wabi kwa sizo kusala wa kwa siza mbronji. Siramu. Edini jagala. Wabi kwa siza. Wabi kwa siza. Wakati wanawado ngambi. Waneno. Okukutama. Wano mba nkutama. Ukuyimirira. Ukuyimirira. No ku. Siramu. Wano wambuza abuza mkona. Adi wano kolotia. Wagambye na makawunga kaunda olikulya mmirenge unyani alikufumba kila ka neiba mara manyiri to sibye za sibye za sibye kati wado gambe kukuta mabi chibi chikati bilala bilala cheta gonyongere ne bilambiki kati nyonyola ha o kukutama no kufuna uzu kufuna uzu zikati soko bisomemwa kukutama no kufuna uzu bu. Mogo, tu te casses la mouba. On a ça, tu vois. Alors, Mbilis. Olé. Mbilis. Ben, nous, ils m'ont dit. C'est la mouba, galam, c'est la mouba. C'est la mouba, galam. C'est la mouba, galam. C'est la mouba, galam. Biliwa. Ulite maogo wangi.